karibu katika EJN TV. Leo nataka niweze kuelezea advantages of insects au umuhimu wa wadudu. Umeona? Insects ni largest group within the arthropods. Na insect wana include butterfly, bees, beetle, stink bugs, locust, dragonfly, mosquito, water scorpion, housefly. Yani wadudu hapo wengi. Sasa tuende moja kwa moja. Tueleze the advantages of insect. Cha kwanza ni they use in biological control. Biological control ni kama kwamba kivipi, kwamba for example kuna kama hawa na kuna nini hawa? Kuna spider wana produce webs ambazo unakuta mosquito wanakuja pale wana stick pale. Ukisha stick pale wale spider wanawala wale mosquito. Inaonyesha kwamba wenyewe wanatumia kama biological control of mosquito. Wanafanya na sisi sisi tukapata magonjwa kama malaria. Hiyo ni biological control. Pia cleaning up of waste. Kuna moja kati ya classes za insect ambao wenyewe wana tabia ya kuja kwenye dung, wanachukua zile waste afu wana tabia kuzungusha hivi kama into bolas, wanapeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo inasaidia katika mambo ya cleaning of waste. Nyingine source of food. Kwamba sisi tunapata chakula either to human and for animal kama locust, termite. Watu tunakula locust, watu tunakula mbabalale, termites watu wanakula termites. Kuna baadhi ya organisms ambao wanakula termites. Umeona? Pia they use in medicine. Kwa medicine hapo kwanza kuna scorpion. Scorpion huyo ana unajua scorpion akikung'ata waga anaita ganzi kwenye mguu. Au ganzi kote ambapo atakung'ata. Sasa ile ganzi waga inakuwa extracted from the scorpion. Alafu sasa inachanganywa na kemiko nyingine ili isiwe harmful. Kwa hiyo ndio sana katika mambo ya medicine. Lakini pia kuna insect inaitwa fruit fly. Anatumika katika mambo ya genetic engineering. Pia kuna ornamental purpose, kwamba beetle they use as a necklace, kutengeneza mambo ya necklace, ornament purpose. Pollination movement of pollen grain from one flower to another or from one plant to another. Sasa kuna agents za pollination, kuna either wind, water, umeona? Sasa au insect. Sasa insect ambao wanafanya mambo pollination, kuna bees, butterfly ni agents of pollination. Pia kuna decorations, yani kunataka mambo kama ya mapambo kama butterfly huwa waga wana rangi nzuri sana. Kwa hiyo butterfly ukiwa katika bustani yako wakiwa wana move pale wanakuwa leta good impression, mazingira yanakuwa hapo vizuri kabisa, colorful. Pia kuna nyingine they produce useful products kama spider they produce wax, honey from bees. Unaona, kwa hapa leo tumejifunza, ndio nimeelezea advantages za insect. Japokuwa insect pia wana disadvantages zao, maana wengine wapo harmful, wengine wapo stink, wana stink, wana kung'ata, wengine wanaleta magonjwa kama mosquitoes, wanaleta magonjwa kama malaria manini. Ila all in all, maybe pia tujue umuhimu wa wadudu. So kama kila wadudu basi ndio wana disadvantage, au kama ukimwona scorpion basi ana disadvantage tu, pia wana advantage zao. Au ukimwona spider anang'ata tu, pia anatumika katika mambo ya biological control. Kwa hiyo kila organism ana advantage zake na ana disadvantage zake. Kwa hiyo leo tu nilikuwa naelezea advantages za insect. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kulike, usisahau kushare, usisahau kucomment. Asanteni.